Hey, mambo vipi? Sa Michael Jackson kutoka Mike Jack Media. Karibu tena katika tutorial ya leo, na siku hii ya leo tunaenda kujifunza namna ya kufanya retouching kwenye lips. Kabla ya kwenda kwenye Photoshop, napenda kuwashukuru kwa wale wote ambao wanaendelea kuisupport channel ya Mike Jack Media kwa kile ambacho nimekifanya kwenye tutorial zilizopita. Hakikisha kwamba una subscribe na like. Lakini pia hakikisha unabonyeza ile alama ya kengele pale uweze kupata notification pale nitakapoenda kuachia video mpya. Sasa moja kwa moja tuende leo tukaangalie namna ya kuretouch lips. Kama unavyoona kwenye hii picha hapa, tunapoenda kuretouch lips kuna vitu vya msingi ambavyo unatakiwa kuvielewa. Kitu cha kwanza, tunapoenda kuangalia lips, manake ile ni part ya mdomo. Na ukija kuangalia hizi lips utaona kwamba kuna outer lips ama tunaita ni outer mouth kwa nje, lakini kwa ndani hii tunaita ni inner mouth. Kwa hiyo ina maana wakati tunapoenda kufanya retouch tunaenda kuchora shape ya outer mouth na shape ya inner mouth. Alafu tutaenda kudeduct ama tutaenda kutoa ile ya ndani ili tuweze kupata shape sasa ya hii mouth kwa ujumla. Alafu baadaye tutaenda kufanya blending ya color ili iweze kumechi moja kwa moja na hizi lips. Sasa ni namna gani ya kufanya hivyo vyote? Tutaenda taratibu sana, step kwa step, ili tuweze kuelewana. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kufanya baada ya kuleta picha yako kwenye Photoshop, nitakuja hapa kwenye adjustment layer ni create a new layer, ambapo hii layer nitakuja hapa ni rename niite ni lips. Niite ni lips. Baada ya kuirename namna hiyo, nitaenda kwenye hizi tool panel, nitaenda kuchukua hii pen tool, alafu nitaenda kuchora hii outer mouth kama nilivyokuambia. Naam, baada ya kutengeneza layer mpya, nitakuja moja kwa moja kwenye tool panel, nitaenda kuchukua pen tool, alafu nitaenda kuchora hii outer mouth. Kwa hiyo nitaenda kuchora hii outer mouth namna hii. Sasa nitaenda haraka kidogo, baada ya kumaliza nitarudi kwenu. Yes, baada ya kuchora sasa hii outer mouth, unaona nimeweza kuichora namna hii. Nitakachokifanya, nitakuja katikati ya hii outer mouth, nita right click, alafu nitakuja niseme make selection. Hakikisha kwamba feather radius ni zero, kwa sababu feather radius manake kwamba ukiweka labda 1, 2, 3 itaenda kutengeneza stroke. Sasa sisi hatuhitaji stroke, ndio maana nikasema kwamba feather radius iwe zero. Baada ya kuweka feather radius ni zero, unasema okay, utaona imetengeneza selection kwenye ile shape ambayo tulikuwa tumeenda kuichora. Kumbuka hii ni layer ambayo nimeita ni lips, kwa hii ni empty layer. Kwa hiyo nitaenda kufanya, nitaenda kufill color kwenye hii shape. Ambacho nitaenda kufanya, nitakuja kwenye hizi tool panel, nitakuja hapa ni select kitu kinachoitwa ni paint bucket tool. Nikiselect hii na kuja hapa kwenye hii color picker, nitakuja nibadilishe color, niseme labda this kind of gray color namna hii. Alafu nikishamaliza nitakuja ni click hapa katikati ya hii selection mara moja. Nikiklik namna hii utaona kwamba nimepaint hii gray color. Baada ya kupaint namna hiyo, itabidi sasa ni deselect hii selection. How to deselect? Very simple, unabonyeza tu control D to deselect, utaona kwamba nimeideselect. Kwa hiyo ukija kuangalia namna hii utaona kwamba tumeweza kwenda kuchora hii outer mouth. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapo, nitakuja kwenye hii layer ambayo nimeiandika lips, alafu nitakuja ni hide kwa muda ili niweze kuona hii hapa, nikaenda kuchora hii inner mouth, alafu nitaenda kuikati kutoka kwenye hii outer mouth. Kwa hiyo nitaenda tena, nitafanya procedure zile zile, nitaenda kuchukua pen tool, alafu nitaenda kuchora hii inner mouth, alafu nitakuja kuideduct kwenye ile outer mouth. Kwa hiyo nitaenda kwa haraka, alafu pia nitarudi kwenu. Na baada ya kuchora sasa hii inner mouth, nitafanya procedure zile zile kama nilizozifanya kwenye outer mouth. Kwa hiyo nitakachokifanya, nita right click katikati hapa, nitasema make selection, alafu nitasema okay. Make sure that pia kwamba hapa feather radius ni zero. Ukishamaliza unasema okay, utaona imetengeneza selection kwenye hii inner mouth. And then nitakuja kwenye hii layer hapo ambayo nilikuwa nimeitengeneza ya lips, nitakuja sasa niifungue niweze kuiona. Kwa hiyo nikifungua hii layer utaona imerudi pale, lakini hii ina
ina mouth unaona imetengeneza selection yake. Kwa hiyo nitakachoenda kukifanya nitaenda kukati. Kwa hiyo unaweza kaenda kwenye edit, unaweza kaenda kwenye edit, alafu ukasema kati ama shortcut yake ni control x. Kwa hiyo nitaenda kwenye edit, alafu niseme kati. Ya, baada ya kuweza kufanya namna hiyo, utaona sasa nimepata shape ya huu mdomo hapa. Lakini ukija kuangalia kwa mfano kwenye hii shape ya huu mdomo, utaona eneo hili limekuwa ni sharp sana. Kwa hiyo nitaenda ku apply blur kidogo ili kuweza kukua sharpness ya hizi angle unazoziona namna hii. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitaenda moja kwa moja nitaenda kwenye filter and then nichague blur and then nichague 2020 Gaussian blur. Nikisha select hiyo Gaussian blur, nitakuja hapa. Hakikisha kwamba Gaussian blur sio kubwa sana, ni kidogo, labda 4.7 kwangu naona iko sawa. Ukishamaliza unasema okay. Ukishasema okay, nitakuja kwenye hii opacity hapa, nitabadilisha kutoka normal, alafu nitachagua kitu kinaitwa ni soft light. Soft light, nikishachagua soft light utaona kwamba lips zako zimerudi kama mwanzo. Kwa hiyo sasa tunaenda kuapply blending ya color ambayo tunaenda kutumia hue and saturation kuweza kubadilisha rangi ama kututouch hizi lips kwa rangi ambayo sisi tunaitaka. Kwa hiyo nitaenda kufanyaje? Moja kwa moja nitaenda kwenye image adjustment layer, alafu nitachagua tinta ni hue and saturation. Kwa hiyo chagua hue and saturation, utaona imetokea hii and saturation panel. Nitakuja nihakikishe kwamba eneo hili ambalo limeandikwa ni colorize naliwekea tiki. Maana yake kwamba nali accept. Kwa hiyo nakuja naweka tiki hapa. Nikiweka tiki hapa utaona hata kwenye lips zako huku imechange. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja kwenye saturation hapa, niongeze saturation kidogo ya color, and then baada ya hapo nitaenda kwenye hue niweze kubadilisha sasa changes ya lips, ya nibadilishe rangi ya lips ambayo naitaka. Kwa mfano hapa naweza nikaja kwenye slider ya hue, naweza nikaja hapo, unaweza ukaona umepata ina hiyo ya lips. Unaweza ukaslide namna hii mpaka ile rangi ambayo utakaoitaka wewe, kwamba hiyo ndio unayoitaka. Kwa hiyo unaweza ukaenda hivi kama ninavyoenda taratibu. Kwa mfano hapo imeenda moja kwa moja mpaka red, naweza nikaje nikaongeza saturation ya red kidogo, a little bit, and then naweza nikaje hapa nikaongeza lightness, nikapunguza lightness kidogo, just a little bit, and then mimi laba nataka aina hii ya lips ya color. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapo unasema okay. Unaweza ukaona before after. Safi sana. So hiyo ndio tunaita ni lips retouch. Asante sana kwa kuangalia tutorial hii. Hakikisha kwamba unaendelea kusupport channel hii ya Mike Jack Media kwa kuhakikisha kwamba una subscribe lakini una share video hii kwa watu wengi kadri unavyoweza ili waweze kupata knowledge hii.